Mimi young bado sijafika age hata ya kuoa. So msiniharakishe. So alafu mimi networth yangu, mimi nadhani pesa zangu nikipiga zote pamoja. Hello guys, it's Mungai Eve. Tuko hapa, tuko na KUOA, SPM, Sauti, tuko wengi, tuko hapa na Ringtone mwenyewe, chairman. Chairman ametoka kanisa, amekuwa hapa maeneo fulani. Chairman, yes. Hebu tuambie, ulikuwa na shughuli gani leo hapa? Number one, nataka kusema congratulations, umekutana na chairman. Unajua wewe unafaa kushukuru Mungu, umekuja town, unaanza kukutana na watu wakubwa kama mimi. Nishazoea kukutana na wewe. Kuna wengine unakutana wengine mbwakini, lakini sasa hivi unakutana na watu real, complete. Watu ambao ukitoka kwao unatoka kama yani wamekaribisha na Mungu. Karibu na Mungu. Nishazoea kupata na chairman. Chairman hadi ashanipeleka kwa mjengo yake fulani. Unataka nianze kusema story? Sawa. Haya. Nianze kumwaga mtama. Hapana. Hii tuna launch nyumba kama ndio uko na maanisha. Actually sasa mimi ndio niko na the best house in Kenya ya wasanii. Actually si Kenya. I think nitaenda kuangalia ya kina Mbosso, akina Diamond, lakini nadhani kwa Kenya nimewakanyaga wote kwa vichwa, akina wote hawa. Lakini inasemekana ile wewe una nyumba, kuna mambo ati unajenga, ni ile uongo tu, unadanganya najenga hakuna. Nicholas Kioka anakujanga akisikia njaa town, anaambia chairman uko kwa site, lunch imekaribia, anakujanga anakula pamoja na watu wetu kwa ground. So anaonanga amekula mwaka mzima. Siwezi kuwa nimefika mwaka mzima. Yes. Ai, mbona mimi sijaitwa? Wewe kulange mandondo na kula pizza. Okay. Yes. Chairman, leo ulikuwa hapa ni kanisani. Ningetaka kujua ulikuwa umekuja tu kwa ajili ya ibada ama kuna shughuli ilikuwa imekuleta? Nimekuja kuhudumu na tumekuja kuperform. Unajua gospel artists tunafaa kuperform kwa church. So tumekuja kuperform kwa hii anniversary ya hii kanisa inaitwa Eagles, iko Donholm. Na mpasta hapa ni mpoa sana, so ametuinvite tukuje tuweze kuperform. Tuko hapa na Guardian Angel. Guardian Angel nimemwona pale na bibi yake, na wanasema mimi peke yangu ndio sina bibi, lakini niko tu sawa. Niko na Yesu. Okay, unajua umetaja mambo ya bibi. Chairman, umekuwa chairman, umekuwa umesema umekuja kufanya kazi ya Mungu, lakini bado hatujakuona. Mungu anasemanga ni vizuri watu wawe wawili. Miaka yako inaendelea kusonga na hatuoni mtu kando yako. Mimi young bado sijafika age hata ya kuoa. So msiniharakishe. Unajua pia nyinyi oa kama mnataka kuoa, wale ambao wako na dreams. Kila mtu ako na maono hii town. Kila mtu alikuja peke yake. Mimi nikikuja Nairobi nilijificha chini ya kiti ya basi kutoka Kericho mahali nilikuwa Shusho ndio nifika Nairobi. So mimi mtu asinipe pressure Nairobi na sikukuja Nairobi na yeye. Kila mtu alikuja peke yake. So nitaoa wakati Mungu atanipea bibi. Haja gani nioe mtu ataninyonga ama mtu ambaye tutakuwa tunagombana. Siningoje timing ya God ndio best. God ndio best. Si eti mapema ndio best. God ndio best. Wow, chairman, nikiangalia kwa mtandao, kumekuwa na historia wasanii wanatokea, KRG the Don juzi ametokea, akasema networth yake ni 5 billion. Wewe kama chairman, unasemanga wewe una pesa, wewe magari uko nazo, lakini wewe tungetaka kujua networth yako imefika wapi, na KRG the Don, do you think ni ukweli yake inachezea pale? Nadhani KRG the Don maybe anaweza kuwa amesema ukweli hiyo pesa, kwa sababu hiyo pesa anataja ni pesa kidogo. Na mimi si ni compare na KRG the Don, kwa sababu KRG the Don ni kijana ambaye naweza sema ananishinda na height, ananishinda kwa tabia mbaya, ananishinda kwa ukora, na ananishinda kwa kierere. Lakini ukikuja kwangu, mimi namshinda KRG kwa kupenda Mungu, namshinda KRG kwa kuwa handsome, namshinda KRG kwa pesa, namshinda KRG kwa lifestyle nzuri. So namshinda KRG kwa vitu mingi. So msinicompare, si level yangu. Mimi niko level ya juu kidogo. So alafu mimi networth yangu, mimi nadhani pesa zangu nikipiga zote pamoja na nadhani inakuwa kama 50 billion. Kwa hivyo networth yako ni 50 billion. Hiyo ni pesa ama ni pesa pamoja na assets? Networth yote. Yani ukianza kupiga kama venye nimevalia saa ya 10 million, viatu hapa ni 2 million. Trouser hii nilinunua kwa off market kabla ziingishwe zihangiwe, nikainunua hii I think kama 1.8. Jacket hii ni kama 500,000.
Hii nayo ni gold ya milioni, na hii sweater nilinunua kama zile top cream ambazo zimekuja, na I think ni kama milioni. So ukiangalia mimi lifestyle yangu ndio mimi naweza fika kama 50 billion. Na mashamba pengine, nyumba. Kabisa. Mimi niko mbali. Huwezi nitaja kwa sentence moja na KRG. Tafadhali. Itakuwa inakushusha sana. Inanishusha kwa sababu unajua wasanii wote wa Kenya, sikiza hivi. Wasanii wote wa Kenya, Otile Brown, Bahati, Will Paul, Calligraph, KRG The Don na wengine wote wakiweka mali yao yote inatoshea mahali mimi naishi, nyumba moja. Lakini hatujai kuona mahali unaishi. Ile video tulifanyanga ya house tour yako, watu walikuwa disappointed sana. Hawakutarajia chairman anaishi pale. Walikuwa wanasema mimi naishi wapi? Ile nyumba iko Runda, yes, lakini nyumba yenyewe haikai ya Runda. Kwa sababu unajua wala hawajaelewa. Sina dina vitu vinatoka old money. Old money, vitu zetu ziko expensive na hatupendi kujionyesha. Lakini mimi ni tajiri sana. Tajiri kwa mdomo. Mimi ni tajiri sana. Kwa maisha. Maisha yangu yanajionyesha. Okay, ulitaja siku nyingine ukasema unataka kumpa Eric Omondi kazi. Pale kwako Runda afanya kazi ya shamba boy hivi, umsaidie tu kidogo. Lakini alitokea akasema hauna nyumba pale, lakini ungekuwa uko nayo angekubali ile kazi. Mimi niliona tu Eric Omondi akuna mchezo. Because nimempa kazi kwa sababu ya upendo, kwa sababu mimi niko humble, mimi napenda Mungu, ninanyenyekea, mimi ni mtu polite, yani mimi ni mtu mzuri sana. Nimenyenyekea, nimejishusha, nimetoka Runda na kuja kuongea na mtu ambaye anaishi ako level ya chini. Yani sasa kutaja Eric Omondi ni mtu wa level ya chini. Nimejitoa Runda, nimejileta kwa barabara mpaka nimefika town, tunaargue na mtu ambaye ako level ya chini. Nampa Eric Omondi kazi, namwambia kuja ukue kichakazi wangu, nipanguziange meza. Alafu niko na kanyumba ka bed sita pale Runda, alafu kako na wifi, kako na maji free ya Runda water, electricity token zetu azili kama hizi zingine ziko fresh. Yani namsaidia Eric Omondi. Servant quarter nzuri sana ya bed sita ambayo lakini iko Runda. Na alafu na umbwa zangu zinasikia kizungu. Eric Omondi angekuwa ananioshea umbwa nini. Sasa anakataa hiyo kazi, anaanza kupiga mdomo kwa media. Watu wa Runda waliniambia nisiendelee kuongea kwa media na watu ambao ni wadogo kama Eric Omondi. Yani nashukisha status za Runda chini. So nikanyamaza. Hata Eric Omondi kumuongelea tunamsaidia. Yani hapa najaribu kumfanya popular kwa sababu hata talent. Kuna kijana mwingine I think nimemsikia akiongea anaitwa Calligraph, ule mnono kama bouncer. Amesema eti Eric Omondi kabisa ameshindwa hata na wasanii ma comedian wengine. Mimi naona ni kweli. Yani mtu anavaa karatasi ya takataka na hizo karatasi ya takataka amechukua zile zinatumika Runda. Unajua Nairobi mzima takataka za Nairobi zinatumika Runda peke yake. Uongo. Wewe tunazitumia pia. Kwenyu? Kwenyu ni wapi? Kilelesho ni estate. Huko ni town. Okay, lakini unajua unasema Eric Omondi yako chini. Eric Omondi ni the most followed artist in Kenya. Yani yeye ndo ana followers wengi sana Kenya mzima. Na unasema kumuongelea leo unamsaidia kweli? Angalia kama huyu jamaa amenunua Twitter jana. Akona followers wangapi? Akona followers wachache, hata mimi namshinda. Lakini pesa kona. Amenunua Twitter jana? Juzi amenunua kwa sababu ameona mko na followers wengi hapa amewanunua. Sasa hata mimi mkinikasirisha naweza wanunua. Hata hiyo channel ya Eric Omondi naweza nunua kwa sababu Eric Omondi sasa hii najua anasota. Basi hiyo channel mkitaka nunua naweza nunua ni name jina ya dogi yangu. Unaniwe na post pictures za dogi yangu. So the thing is followers achana nao. Followers si pesa. Hiyo ndio vitu inasumbua vijana hii town. Unaona for example kama Bahati yako na followers wengi ananishinda. Lakini mimi namshinda pesa. Will Paul ananishinda followers. Namshinda pesa. Otile Brown ananishinda followers. Mimi namshinda pesa. Followers achana nayo. Ngangana venye utapata follower mmoja. Mimi najua hawajaijua. The only follower akikufollow ina make difference. Ni yule follower niko nao hawana. Jesus aliunfollow Bahati. Jesus aliunfollow Otile Brown. Jesus aliunfollow Will Paul. Jesus ananifollow. So Jesus ananifollow ndio nawashinda na pesa. Unajuaje waliunfollow? Kwanza hiyo kama walikuwa na WhatsApp group moja ya kina Bahati alileft. Akawaacha. Ana WhatsApp. Tunakwambia unajua hii mambo pia huwezi elewa kwa sababu pia ni kama uende kanisa siku hizi hivi. Huwezi, hii ni spiritual. Anasema ni spiritual. Unajua aliunfollow. Yesu aliunfollow kwa sababu unajua aliye na mwana na ushuhuda. Kama mimi niko na Yesu niko na ushuhuda. Kwa hivyo wao Yesu aliunfollow. So mimi wao wanangangana na followers wa dunia. Unajua hata nikwambie. Tunaambiwa hivi.
Dunia mzima inaweza kukupenda kama Yesu hakutaki ni bure. Dunia mzima inaweza kukuchukia, lakini kama Yesu anakupenda ndio mambo yote. So ni hivyo. Sisi tunang'ang'ana kupendwa na Yesu. Umetaja Willy Paul. Willy Paul pia tunadhani yako vizuri. Juzi amenunua gari, ana magari, ameonyeshana collection yake ya magari pale, ana matatu, ana Mercedes Benz 2. Ana unasema ana pesa? Magari zote za Willy Paul, bei yake zote, magari za Willy Paul, Mercedes zote na matatu ukiongeza pamoja zinatoshea miguu na lights za Mercedes yangu ile moja. Hata hazijakuja ma Range Rover na ma G-Wagon. Yani Willy Paul yani inatoshea tu ambia Willy Paul ajenge nyumba. Na ashai kuonyeshana nyumba, ina maana hana. Ngapi? Moja tu ashai kuonyeshana. Mimi niko na ngapi? Sijui. Bas. Sasa unajua hii town tunajua tuko na 411. Ile nyumba achana nayo. Tunamwambia ajenge, aanze kutoka chini, achimbe foundation ili akuame katikati. Venye tumeona Otile Brown amejenga akakwama, tumeona Mr. Seed amejenga akakwama, tumeona Otile Brown amejenga akaenda karibu amalize, akaenda kuchimba swimming pool, maji kajaa, ameshindwa hata kutoa maji kwa shimo. So hawa wasanii waambie wajenge kama mimi wamalize na waishi ndani. Lakini bado wewe hujamaliza. Mimi nimaliza naishi hapo. Ni venye hujatuonyesha. Sitaki kuonesha kwa sababu niliona mnanizoea. Nyinyi mlikuja mkaniambia wasanii wanasema nimejenga nyumba sijui nakaje. Nikasema siwaoneshi. Wasiwaje nyumba nilijijengea wacha niishi peke yangu. Na mbwa zangu. Okay, umekuwa ukitaja Bahati hadi ile time alikuwa hayuko kwenye mtandao ulikuwa unamtaja. Na saizi alisharudi kwa mtandao na hatujakuwa tukiwaona pamoja, hata pale kwenye baby shower yake haukualikwa, hatukukuona pale. Ina maana uhusiano wenu hauko vizuri ama inakuaje? Hapana, baby shower Bahati aliniambia kabisa. Bahati alikuwa ni baby shower ni Diana ndiye alikuwa invite marafiki. So alikuwa invite wa mama, wasichana na wale wanaume wako na umama. So waliona ni kama mimi sina umama. So Bahati aliniambia Ringtone, wewe usikuje kwa hii, tutakuita mtoto wakati analetewa zawadi. Unajua kitu ya baby shower ni ya wamama na watu wako na umama. Sisi tunangojea mtoto azaliwe ndio tulete zawadi. Hivyo tu. So utaniona wakati wa kuleta zawadi ya mtoto. Hapo utaniona kwa sababu unajua hii town hatuko wengi wale tunaweza toa zawadi. Hao wengine ni nyenyenye bure. Wanajua. Unapanga hiyo zawadi? Zawadi gani pengine kwa mfano utampa mtoto? I think maybe in Bahati I think nita support this time. Juu watoto wa Bahati maybe lebo yangu ndio itawasign. So I think nitamnunulia kitanda kazuri kale kama milioni 3, alafu maybe nini nyingine na tudoli pale, alafu na maybe bike ya gharama ya kama 50,000. Kwa hiyo ushaanza kuweka hiyo pesa kando. Nitawasaidia, si wao wa kwanza, nasaidia watu hapa chini ya maji, siongeangi. Sipendi kujionyesha. Mimi ni mzuri. Wacha tunaambie Kenya mko blessed kuwa na Ringtone. Mimi nikinyamaza hamtaipata msanii mzuri kama mimi. Okay, tukimalizia Ringtone, nikiangalia tu kwa mtandao kuna video nilipatana, sijui kama umeiona, ni ya director anajulikana kama director Tiger. Mwanzo unamjua? Tiger namjua sana. Amekuwa akiongea pale akasema maisha yake haendelei vizuri na angetaka kupatana na wewe na umpe namba ya Shusho. Angetaka sana mpatane. Mshawahi kuongea? For the last time umeongea naye ni lini? Ni mwaka gani? Mara ya mwisho niongea na Tiger ni wakati alikuwa anasema mimi ni mwizi. Akasema Christina Shusho ni kaaba. Akasema Gloria Muliro ni kaaba. Akasema yani alitutusi sisi wasanii wote wala ambao tumeshaifanya kazi naye. Tiger tulimlaani kabisa kama watumishi wa Mungu. Tulimlaani tukasema kweli tumemtenda wema, hatujai mkosea. Na leo niseme hivi kwa sababu maybe Christina Shusho, unajua wadada sometimes hawataki kuongea. Christina Shusho anaweza kosa kusema. Tiger alikon, nasema kama chairman wa gospel, mimi sidanganyi, huwa nasemanga ukweli. Niko na tatizo la kusema ukweli hata wakati sijaulizwa. Hiyo ndio shida yangu. So Tiger alikon Christina Shusho kamera. Christina Shusho kuna wakati alikuwa kama 3 years ago, Christina Shusho ile time umenifanya ningare. Alinunua kamera, akachukua Tiger kama official videographer wake, akampea kamera, akamnunulia editing suit, kila kitu. Akamwambia Tiger, fanyanga kazi zingine, mimi nikitaka zangu unanifanyia. Umeelewa? Hiyo ndio time tulikuja tukafanya Tenda Wema, akatufanyia video ya Tenda Wema. Alikuwa afanye kazi zingine kwa zake ajisaidie. Shusho alikuwa anamsaidia.
Tiger alikuja hiyo kamera akakon Shusho. Sijui aliuza ama alifanya nini. Alikon Shusho. So Shusho kumuuliza kamera kama defense mechanism akaanza ni kama na run blog. Kila Friday anasema tukutane Friday na expose gospel artist. Anaanza kusema vitu za uongo. Kwa mtandao. Hivyo every Friday anatoa vitu za wasanii. Tukasema Tiger tunatumikia Mungu. Ringtone mimi naweza kuwa mwenye dhambi na hakuna siku Ringtone nishaisema mimi ni mtakatifu. Shusho si mtakatifu. Hakuna mtu yote kama wewe ni binadamu unaweza kusema mtakatifu. Tukasema umetuingililia hivyo utakiona. Chenye anacho kipitia saa hii Tiger, nataka mtu yote mwenye leo anaingilianga wasanii wa gospel ajue. Ukiendelea kutupiga hivyo, huyo kenye mmeona kwa Tiger, mtaona nyinyi wote na ninawaonya kama mko kwa kamera. Achana na watumishi wa Mungu. Tukiwalaani mtakaa kama Tiger. Kwa hivyo ina maana mmemlaani. Tumemlaani kabisa na we are not sorry. Tumemlaani kwa sababu sisi ni ambassadors wa Yesu. Ukitutusi unatusi Yesu. Yesu ametupatia nguvu kama watumishi wake kukanyaga mapepo. Unajua Bible inasema ametupatia nguvu ya kukanyaga vichwa za mapepo. So ile pepo iliinuka kitaiga. Tulikanyaga na tukaikemea kwa jina la Yesu. Okay. Jamaa mwenyewe anaonekana anateseka sana. Hamwezi taka kumsamehea pengine. Kuteseka si wa mwisho. Tumeteseka sisi wote tukafika hapa tukapenda Yesu. Siku atarudi apende Yesu. Yesu atabadilisha. Yeye si wa kwanza kuteseka. Hata akona vidonda kwa mwili? Hana. Kulikuwa na mtu kwa Biblia alikuwa anaitwa Ayubu. Alipata vidonda kwa mwili na hakuwa amekosea mtu. Shetani alikuwa anajaribu. Tiger hajapata vidonda. Yesu atamrudisha siku atamkubali Yesu na arudi na ajue mahali alikosea. Tiger, we are not sorry. Hatuko sorry. Ulikenyo ulifanya, tulikulani kama watumishi wa Mungu. Okay. Ringtone. Shida ilitokea hapo yeye kuiba ama kuongelelea vibaya. Alikuwa na tabia ya kuchukua vitu za watu ama sitaki kusema tabia zake zilikuwa nini. Nasema alirun blog ya kila siku anatafuta vitu za wasanii na watumishi wa Mungu. Akuja aseme fulani amefanya hivi. Msanii wa gospel amelala na huyu amefanya hivi vitu ambazo hazina faida. Na yeye alikuwa ni videographer wa gospel. Umenielewa? Vitu alikuwa anafanya unajua tumekuwa katika kizazi ama generation ambayo vitu mbaya ndio zina trend. So tukamlaani tukasema kama umeamka kutumika na shetani tukamlaani. Na tukamaliza chapter ya Tiger tulifunga. Yeye mwenye atafungua chapter ya Tiger ni Yesu. Sijamsikia unajua acha nikwambie kweli hivyo. Sijasikia Tiger akizunguka popote akisema nilikuwa nimeokoka nika backslide nimerudi kwa Mungu naomba mandugu zangu wale niliowakosea naomba msamaha nimeomba msamaha kwenye na Yesu nione tutakuwa wa kwanza kumuokota. Lakini anazunguka tu anatafuta showbiz. Mimi ni videographer mkali nataka simu tumsaidie ya nini? Mimi niko na simu kama 20 kwangu zingine situmii. Naweza kupatia Tiger simu 5 lakini Tiger arudie Yesu period. Na ama kama hataki kanisani atumsaidie aenda saidiwe na dunia. Ashawahi kutafuta of late. Hata sina time kwa sababu Tiger alitutusi in public, akuja in public, aombe msamaha in public, aombe watu wa Mungu in public. Kutoka pale tutamsaidia. Yesu anapenda U-turn. Yaani ulikuwa unaenda vile unarudi kwa Yesu inakubalika. Okay. Yes. Pengine atapata na hii video. Unaweza mwambia nini yeye? Tiger, ulipoteza njia siku ulianza kupiga ufalme wa Mungu. Rudia Mungu. Usiporudia wa Mungu hujateseka ya kutosha utakufa tu. Na hakuna mtu atalia kwa sababu kila mtu atakufa anyway. Sawa. Asante sana chairman. Sijui kama kuna mtu ana swali. Nyinyi watu wa media ndio mnamuombea Tiger msamaha. Tiger nimewaambia hivi. Ni kama mtu alikuwa mwenye dhambi akakufa kabla atubu dhambi. Watu wanakuja kwa mazishi kusema Mungu msamehe wacha akuje mbinguni. Haiwezi ingia mbinguni. Tiger hajakufa. Tiger ako hai. Tiger anajua mahali alikosea. Na Tiger anajua mambo ya Ukristo. Tiger atubu, akiri kwamba Yesu ndio mwokozi wa maisha yake. Ile vitu yote alikufanya Yesu atamsamea na sisi tutamsamea. Hii vitu ya kuzunguka. Unajua Tiger hata akizunguka popote haizisaidika. Tulimlaani. Kwa hivyo unakubali? Tulilia tukasema Tiger kama Yesu ako hai ajidhihirishe. Mimi leo nafurahi nasema Yesu umejidhihirisha kwamba Tiger kwa kutukana ufalme wa mbinguni anaweza rudi in public kulia.
Sasa nampea Tiger siri. Arudi kwa Yesu. Si kwangu, arudi kwa Yesu kwanza, aombe msamaha, akuje kwetu second. Atasaidika. Unaweza kumbuka matusi ambayo alikutusi wewe? Alisema vitu mingi, alisema Ringtone con money, Ringtone analala na wamama, Ringtone hizo. Yani alinisema vitu mingi ambazo kama msanii wa gospel nashindwa kusimama mbele ya watu, the next thing kusema Bwana asifiwe. Unajua? So Tiger tulifunga chapter yake tukaachia Yesu. Yesu ndiye anadili na Tiger, si sisi. Sisi hatuna nguvu za kutesa Tiger. Yesu anamtesa. Arudi kwa huyo Yesu, amuombe msamaha, atamwombe itakuwa fresh. Hata maybe kesho atakuwa na Range Rover. Anaomba nyumba na simu. Maybe kesho atakuwa na Range Rover. Bas. Akirudi kwa Yesu. Sawa sawa. Asante sana chairman, tunashukuru sana.